track yake inofuatia ifanane na ambao umeshaisikia iliyotoka. Sijui mnaelewa vizuri. Kwa hiyo nimeambiwa na album. Na kwa bahati nzuri au mbaya katika hiyo album pia mimi nimeshiriki kuna ngoma. Sijawahi kuisikia kwa sababu alikuja tu kunitembelea nyumbani, nikapiga kama freestyle na vitu kama hivyo. So that's what I'm here for. Nisikize ile ngoma ambayo nimefanya naye, nisikie pia mawe mengine ambayo yapo ndani ya hiyo album. Yeah. Na somo la kwanza kwa Fidiki kufanya ngoma na Rich Mavoko, chemistry inaonekana ni kubwa sana. Yeah. Inakuwaje rahisi kwako kufanya kazi na msanii? Ni mwanamuziki wangu bora wa Bongo Flavor. Pengine labda mimi naweza kani rap yake bora, sijawahi kujua hilo swala, lakini mimi ninavyojua ni mwanamuziki wangu bora wa Bongo Flavor. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu najua kabisa kwamba nitafurahia muziki mpya kutoka kwake, lakini pia nitaenjoy mangoma tofauti kutoka kwake ukiachilia mbali ile ambayo ngoma nimefanya naye mimi. Yes. Okay, moja kwa moja tuingie kwenye sakata ambalo lipo, ambalo linaendelea kuhusiana na shirikisho la muziki Tanzania. Na obvious make headlines kila sehemu kwenye spotlight. Watu wanauliza kila ambacho kinaendelea ni Kiki ama Steve Nyerere bado anaendelea kusimikwa pale kama msemaji wa shirikisho la muziki. Sijajua kama taarifa mnayo, lakini kesho asubuhi tuna press pale Basata kuanzia saa 4 kamili. Shirikisho, Steve, watu wa Basata tutakao tuko pale on time. Tukutana pale, mtajua mambo mengi sana kuliko tarehe ya leo usiku, kwa sababu kuna vitu naruhusiwa kuongea, kuna vitu ambavyo siruhusiwi kuongea kama mtu wa shirikisho. Sijui tumeelewana vizuri. Binafsi yako labda unadhani kwa nini uteuzi wa Steve Nyerere umezua minongono mingi sana mtandaoni? Pengine ni kwa sababu hawakutarajia mtu kama yule kuwa msemaji wa wanamuziki, kwa sababu watu wengi wamesahau historia ya Steve kwamba alianza na muziki, alikuwa ni dancer, amedance kwa macheni, akaimba na Chonga Pepeta ikiwa anaanza. Watu wengi hawajui hiyo historia. Wengi wanamjua Steve kama muigizaji, mchekeshaji. Sijui mnaelewa vizuri. Wamesahau kwamba yupo kule, wamesahau kwamba ashawahi kuwa member cha Mudata mwaka wa 9 huu. Yupo katika grupu cha Mudata tangu miezi 9 iliyopita. Sijui mnaelewa. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo wamevisahau, lakini yote na yote tulikuwa tuna ubishani fulani pale Pam Village. Mheshimiwa akasoma vifungu vya katiba ambavyo vinaonyesha sifa za huyo mtu ziwe vipi. Lakini vile vifungu alivyovisoma mheshimiwa vilikuwa ni vya afisa mahusiano wa kitaifa na kimataifa, sio kifungu cha Steve. Sijui mnaelewa vizuri. Na wengi wamesema kwamba bodi ya kukaa, bodi imekaa, barua Basata imewaelezea, lakini kama haitoshi viongozi wa shirikisho na bodi walizingatia katiba pia. Kwa hatukupindisha katiba yetu, tulikuwa tuko sawa ndani ya katiba na bodi ilikaa. Labda tu niwache na breaking news ni kwamba vyama karibia vyote au vyama vyote vimempigia kura ya ndio Steve, kasoro nusu ya wanachama wa Bongo Fever ambao ni Tanzania Urban Music Association au Tuma. Kwa hiyo kesho tutegemee kitu pale asubuhi na itapendeza mkiibuka kwa wingi kama huu. Karibuni. Na taarifa ambayo ipo kwamba chama cha wasanii wa Bongo Flavor kama atapitishwa Steve Nyerere na maana wao watajitoa kwenye shirikisho la muziki Tanzania. Sasa hii itatengeneza taswira gani kwenye jamii? Oh, of course itatengeneza taswira ya utengano. Umeelewa vizuri. Kitu ambacho sio sahihi, kwa sababu hata hicho chama cha Bongo Flavor viongozi wake walichaguliwa na hawa watu wa shirikisho ambao wanataka kujitenga nao. Kwa hiyo hili ni swala la wao kujiangalia. Na nafikiri ni wao maybe hawajiona vision ya viongozi wa shirikisho, lakini ndugu waandishi nafikiri mnajua kwa takriban siku 4 saizi shirikisho limefanikiwa kupenya kwa kila mtu. Pengine hata huko mitaani kwenu mnajua kuna watu ambao hawajui chochote kuhusiana na shirikisho. Wewe umekaa kama kwa hujui kuhusu shirikisho wewe. Hata unaambia unalijua wewe. Sijui unaelewa, watu wamelijua kuanzia siku 4 zilizopita au 5 zilizopita mpaka leo. Ni hatua kubwa, kwa sababu ukifuatilia hizo corporate companies kama makampuni makubwa yatengeneza soda sijui nini kutengeneza kusukuma bidhaa fulani ndani ya siku 4 na ikafahamika au siku 2 ikafahamika kote, huwa wanaweka budget kubwa sana. Kwa hiyo tutasema kwamba Steve hatufai, lakini tukumbuke namna ambavyo kasaidia kulitangaza shirikisho. Shirikisho limetangazika, shirikisho limekuwa na meno, limeweza kuhamasisha wasanii wengi sana waweze kujiunga na vyama vyao ili vyama vyao viwe na nguvu ndani ya shirikisho pia. Sijui mnaelewa vizuri. Kwa hiyo hichi kitu kikubwa sana. Na nimesikitishwa pia na baadhi ya comments za watu wengine wanasema kwamba huyu mtu hana exposure, hana elimu. Hana elimu, yuko chini. Ukweli ni kwamba unapokuwa msomi au sio bana, usomi ni pamoja na kujua namna sahihi ya kutoka draw na mazingira na jamii iliyokuzunguka ukiwemo watu. Umeelewa vizuri. Na tafsiri sahihi ya elimu, ni mkusanyiko wa tafiti mbalimbali zilizofanywa na kuweka kwenye mitaala. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo ukichunguza kwa ndani ni experience. Kwa kama mtu anayofanya kazi kitu ambacho ana experience nacho, anaishi nacho, hawezi kushindwa. Usipoelewa hilo unajiita msomi, definitely wewe uko intellectually deformed. Yaani ni kwamba maarifa yako ni machache. Jamani mimi ndio kuongea mambo mengi lakini nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiza muziki wa Rich Mavoko. Tusikilizeni muziki. Mambo mengine tuongee kesho. Kuna baadhi ya watu ambao kuna baadhi ya wasanii walikuwa wanasema kwa Sivu anakwenda kuwagawa kimakundi, kuwagawa kichama, na kwa sababu kuna moja kauli ambayo aliwahi kuizungumza kutoka Baba Levo alisema kwa Sivu anawagawa kiuchama. Kuna kauli aliwahi kusema kwa wewe ni mbunge lakini unatokea chama fulani. Je, ni kweli Steve ataenda kuwagawa kimakundi? Sioni kama ni kweli kwa sababu mimi nitakupa kazi moja tu ya kufanya. Ukikutana na Steve saa yote usiku, atakuwa na msanii ambaye hujamtegemea kama atakuwa na hang nice siku hiyo. Ana hang na wasanii wote, wa Bongo Movie, wa Bongo Flavor, wa dance, wa taarab, ana hang na wasanii wa injili na kwingineko. Shirikisho litafuta sura ambayo vyama vyake vyote chini viko nayo comfortable hiyo sura. Umeelewa vizuri. Ukinipa mimi kazi ya kuweza kuwa na wasiana na kila mtu sijinyoshi na siwezi. Sijui umeelewa vizuri lakini Steve hiyo shughuli anaiweza. Kwa hiyo alipewa hiyo shughuli kwa sababu ana connection, ana sauti moja ambayo anaelewana na watu wote, ana hang nao, anafahamu, anajua shida za wasanii. Anasaidia wasanii wengi sana akiwa na shida. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo mtu kama huyo uweze kusema kwamba huyu atusemea anajua shida zetu. Alafu kitu kingine ambacho watu wanachanganya, Steve alikuwa anachukua kama msemaji wa shirikisho. Shirikisho linamwambia nini cha kusema. Shirikisho linamwandikia vitu vya kupost. Ilimempa hiyo kazi kwa sababu ni mtu anaweza kumwambia kama kaseme a e o u, yeye akamalizia mpaka ABC mpaka Z, lakini akaudi katika a e o u mule ndani. Ana uwezo wa kucheza na maneno mkubwa sana. Basi lakini anachoenda kusema anakuwa ameambiwa na shirikisho ndo akasemee hicho, anachoandika anakuwa tayari ashaandikiwa na shirikisho. Kwa hiyo sijaona kama hiyo ni shida. Sasa sijajua watu wanakuwa hawaelewi kitu gani hapo. Na inasikitisha kikweli. Okay, ni kweli nafasi ya msemaji haina mshahara. Nafasi ya msemaji, maana umesema mshahara kwa nikasema msemaji na mshahara. Nafasi ya msemaji ni ukweli kwa sasa haina mshahara kwa sababu inabidi mtu aanze kazi ionekane inafanywaje ndipo masuala ya mshahara afuatie. Sijui kwa sababu hakukuwa na hiyo nafasi before wala hakukuwa na hiyo msemaji before. So okay. Yeah, karibu. Swali la mwisho naomba uliweke wazi kwa watu ambao labda wanahisi wewe na Mwanafem mko sawa. Baada ile kauli ya kukuita Rasta, wengi wamenukuu vibaya lakini wewe na Mwanafem ni washikaji sana. Wewe ulichukulia as much as imesound kama na ukakasi kwa watu na sijajua yeye alivyosema, alisema kama kwa dharau kama ambavyo imepokelewa na watu au nini. Mimi nilikuwa niko pale kazini kama kiongozi. Kama mmefuatilia vizuri siku ile watu wako na jazba wengi. Tuliitisha kikao kwa ajili ya kupata maoni ya wadau wetu wakubwa ambao ni wasanii. Tumetangaza Steve ndo msemaji. Wamelipuka watu. Msemaji kivipi? Watu wanaongea katika peji zao na vitu kama hivyo. Tukasema bane, sisi ni waungwana. Hatuwezi kuwa tunaongea mitandaoni kama marobot. Tukutane face to face. Tuongee. Lakini pia tukaweka sharti moja. Wasanii wote watakaokuja wawe wanachama hayo vyama vyao. Maana yake sisi nia yetu tunataka msanii awajibike. Tunafikia tu kuchagua watu kama kina Steve kwa sababu wasanii hawahudhurii chaguzi. Hawahudhurii vikao vya maamuzi wala vya maoni. Wala hawalipi ada za wanachama katika vyama vyao. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo hili swala la Steve limewaamsha wengi. As much as kuna wasanii wengi sana Bongo Flavor wamepiga sana kelele, Steve kapendwa na vyama vyote vilivyobaki. Chama cha dance kinamtaka Steve, chama cha taarabu kinamtaka Steve, chama sijui cha injili kinamtaka Steve, chama cha rumba kinamtaka Steve. Umeelewa vizuri, muziki wa asili unamtaka Steve. Ambao hamumtaki nyenye Bongo Fever moja. Sisi ni shirikisho, sio chama cha Bongo Fever, ni chama ni shirikisho la vyama vyote chini. Tunasemaje wengi wafanyaje? Kwa hiyo mnaweza mkaa mko wengi mnapiga kelele lakini bado vote yenu inabakia kuwa moja. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo itumike hii kama sehemu ya kuwakumbusha wasanii kuwa responsible, kuacha kujiona wakubwa kuliko tasnia yenyewe, kuacha kujiona wakubwa kuliko mashirikisho na watu ambao wanasimamia maslahi yao. Kwa sababu shirikisho shughuli yake kubwa ni kusimamia maslahi ya wasanii na stake zao. Kwa mfano, sisi ndio tumehusika katika kuondoa tozo za YouTube. Sisi ndio tumehusika katika kuhakikisha kwamba tozo zinarudi. Sisi tunahusika katika kuhakikisha kwamba tunapata miraba. Sijui umeelewa vizuri. Tumehusika katika kuhakikisha kwamba wasanii wengi kwanza sio wasomi. Hawana form 4. Vyuo vinachukua watu ambao wameanzia form 4. Tumehusika katika kuhakikisha kwamba shule, vyuo kama sijui Bagamoyo, au University of Dar es Salaam pale Faculty of Art, wanachukua watu ambao hawajafika form 4 kwa sababu tu ya skills zao. Unakuta labda wewe msanii, labda tuseme msanii Barnaba, hauna form 4 lakini unajua kupiga gitaa, unataka kujiongeza na skills zako nyingine za masuala ya art, unapewa nafasi hiyo kwa sababu tayari umeshaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye una skills ambazo ziko juu. Sijui mnaelewa vizuri. Kwa sababu ukweli ni kwamba hata ukifuatilia hivi vyuo vya sanaa vingi, naombeni msinukiwe vibaya, lakini hii ni experience yangu, that's based on my own personal experience, vingi vimeshindwa kutoa mastaa kubwa kama ambavyo hivyo vyuo vyetu ambavyo vinachukua tu mtu kaibuka kutoka mtaani kama GTHD, WCB na wengineo. Watu wanatoka tu mtaani lakini wanafanya vizuri na wako juu huko. Vyuo vyetu vya sanaa vimeshindwa hivi vitu. Wakati hawa watu ambao wanachukua vyuo vyetu vya sanaa wana form 4 zao. Nini sababu hapo? Sababu hapo ni skills. Asanteni jamani. Thanks for your time.